Tuendelee na kurasa. Balozi wa utalii Tanzania, Bwana Nick Reynolds, maarufu kama Bongo Zozo, leo ameikabidhi makumbusho ya taifa sarafu ya rupia 15 ili ihifadhiwe kwa faida ya kizazi kilichopo na kijacho kama sehemu ya mchango wake kwa Watanzania katika kuhifadhi urithi wa kihistoria, na ametoa wito kwa watu mbalimbali kuitumia makumbusho ya taifa kuhifadhi vitu vya thamani na vyenye historia kubwa. Akipokea sarafu hiyo na kumpatia Bwana Bongo Zozo cheti cha kutambua mchango wake, kaimu mkurugenzi mkuu wa makumbusho ya taifa Bi Adelaide Salema anaelezea sababu ya kutengenezwa kwa umuhimu wa sarafu hiyo katika historia ya nchi, na pia anatoa wito kwa Watanzania kuiga mfano wa Bongo Zozo. Wasanifu kwa pamoja walikubaliana kuwa miongoni mwa alama zilizowekwa katika sarafu hii ni mlima Kilimanjaro kama tutakavyokuja kuiona, na mnyama tembo, alama na ishara ambavyo kwa mujibu wa taarifa na kumbukumbu za kihistoria zilitumika na wakoloni kwa alama ya utajiri wa rasilimali na ufahari wa taifa la Tanganyika. Tunamshukuru sana sana ndugu Nick Ronald na mdau wa kihistoria wa makumbusho ya taifa. Nashukuru sana kwa ukabidhi huu wa sarafu. Nashukuru sana. Shukrani sana. Lengo langu kubwa sana kutoa zawadi, kitu cha kwanza, mimi napenda sana historia ya Tanzania. Napenda sana hapa kwenye makumbusho ya taifa. Historia ni muhimu sana. Kwa nini nakumbusha hii? Ni historia ya kikoloni. Kwa nini nataka kukumbusha historia ya koloni? Ni kwa sababu lazima tujue historia, tusirudia makosa ya nyuma.